anafanya inspection ya kufanya marekebisho yote madogo madogo. Jengo likikamilika, likamilika katika ubora nini? Kuchanganya mazao yetu yanayoletwa garani na uchafu mwingine. Hili linaharibu soko letu katika soko lingine la nje ya kimataifa. Mimi nikiwa waziri wa viwanda na biashara, nina jukumu kubwa sana kuangalia ubora wa maeneo haya. Niwaombe wa Tanzania, tutaletwa mazao yetu ya aina yoyote, aidha iwe pamba, aidha iwe korosho, iwe ufuta, uwe mbaazi ama kakao, lolote, lazima tuzingatie ubora. Tukifanya uchanganyaji wa bidhaa zetu, kwa mfano mbaazi na kunde, kama ilivyotokea hivi karibuni, kuna watu wengine karibu viroba walichanganya mazao haya, manake unaenda kuharibu soko la Tanzania katika masoko ya nje. Miashamba kama bidhaa zetu zitakuwa haziaminiki katika masoko mengine ya nje. Niwaombe sana wa Tanzania, tusipeleke tamaa mbele, tulinde ubora wetu.